katika siku ambayo mgogoro mkubwa kabisa wa kiuchumi kati ya Marekani na Canada umezidi kushamiri baada ya Marekani kuiwekea vikwazo vya kutosha au kupandisha ushuru kwa Canada. Takriban 50% ya ushuru umepandishwa. Hizi ni nchi jirani kabisa. Unajua Marekani ambayo US yenyewe imepakana mainland na nchi mbili tu. Yani ukija ardhini ima wamepakana na Mexico au wamepakana na Canada. Canada, mzalishaji mkubwa wa chuma duniani, alikuwa akifaidika sana na biashara kati yao na Marekani. Biashara ilikuwa ni kubwa sana kati ya Marekani na Canada, na inawezekana kuwa uchumi wa Canada ulikuwa ukitegemea uchumi wa US kwa zaidi ya 70%. Yani pale unapowaza kusema kuwa nchi fulani nitaiangamiza kwa kupitia vikwazo, inategemea hiyo nchi na kutegemea kiasi gani. Wakati Saudi Arabia walipotaka kuiangamiza Qatar 2017, yes, kama Qatar ingekuwa hana marafiki wa upande wa pili, basi shida ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu Qatar inapakana na Saudi Arabia pekee. Sasa zaidi ya 70% ya mahitaji ya Qatar yalikuwa yanatoka Saudia, na ndio maana dhiki ikawa kubwa. Kilichowasaidia hawa wa Qatar ni kuwa walikuwa bado wana uhusiano na washirika wengine ambao uhusiano ulikuwa tu ni mzuri. Na ndio maana haraka waliweza kurikava na kuwa fedha walikuwa nayo. Kwa hiyo hawa walikuwa ni matajiri. Yani pale unapomtisha tajiri kuwa utalala na njaa wakati pesa anayo, unakuwa unajitisha mwenyewe. Nafasi ya Saudi Arabia ilizibwa haraka na Irani upande mmoja, lakini upande wa pili Uturuki aliziba lile pengo haraka sana, kwa sababu hapakuwa tena na gap lolote la kuonekana kama walikuwa wamepungukiwa chochote. Population yao ndogo, uwezo mkubwa, walikuwa wanaagiza tu kila ambacho kilikuwa kinatoka Saudi Arabia, wao walikuwa wakiagiza moja kwa moja, ima kitoke Uturuki au kiweze kutoka Irani. Ukiangalia hizi nchi mbili ni nchi kubwa sana, zina uwezo wa kuzalisha kila kitu ambacho Qatar walikuwa wakikitaka. Kwa hiyo alipata kupumua kwa nafasi yake Qatar. Ndio maana hata suluhu ya mwisho ilibidi Waarabu wenyewe waje wamwambie Qatar, njoo tuzungumze, kwa sababu ilikuwa ni kama wamempiga chura teke. Hakuwa na lolote kusema kuwa labda kama alikuwa na juta na hilo, kwa sababu hakupoteza vingi, ila wao walipoteza, kwa sababu yule ni tajiri. Unapomtisha aliyakuwa na keshi, anabadili tu duka, nitaenda kununua duka jingine kwa sababu mimi pesa ninazo. Ndio ilivyokuwa. Canada inazalisha chuma kwa wingi. Makampuni mengi mfano ya magari yalikuwa ya Marekani yalikuwa yamewekeza Canada, na hii yote kutokana na kuwa wanasema nini ile, angalau nafasi ya cheap labor unaweza kupata, kwa sababu Canada ilikuwa inaruhusu sana wageni kuingia. Canada unajua wana visa mpaka ya miaka 10. Ni visa tu, na watu wengi wanaoenda nchi kama hizo wanakuwa na visa ndefu sana. Na hiyo yote Canada wanafanya vile kwa sababu Canada wamekuwa wakitaka sana watu. Ni nchi kubwa sana, lakini haina population. Ina population ndogo ukilinganisha na ukubwa wa nchi yenyewe ilivyo. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa ile nchi ni misitu na kwingine. Sasa kampuni nyingi za magari za Marekani ziliwekeza Canada, au unaweza kusema kuwa vifaa vingi vya magari ambapo makampuni ya magari labda ya nje ya Marekani, yale GMC, sijui Chevrolet, na makampuni mengi sana yalikuwa, baadhi ya vipuri yalikuwa yakitengenezea Canada. Kwa hiyo unakuta kama chassis, engine, zile block na nini zote zilikuwa zikitengenezwa Canada, kwa sababu alafu wanaingiza kwenda kumalizia labda kwenye makampuni ya Marekani. Sasa Marekani, hii sera ya Trump ya ugomvi na kila mtu, akaenda kuikalia koni Canada. Kwa hiyo kulikuwa kuna mazungumzo yakiendelea kati ya hao majirani, lakini inaonekana kuwa wameshindwa kufikia makubaliano na kupelekea kuwa ushuru wa 50% unaanza kufanya kazi. Imeleta athari kubwa sana ya uchumi wa Canada, lakini hata hivyo Canada wameonekana kubaki kusimama. Na hii yote ilikuwa ni katika uamuzi wa Donald Trump wa kushinikiza kuwa Canada inaweza ikaungana na Marekani na ikawa jimbo la 51 la Marekani, jambo ambalo wa Canada walilipinga katu, kama vile wa Greenland walivyosema kuwa hatutaki sisi kuwa sehemu ya Marekani, tunataka kubaki kuwa sisi wa Canada, au tunataka kubaki kuwa wa Greenland. Ndio ilivyokuwa. Sasa Waziri Mkuu McCain amesema na yeye
atalipa kisasi dola kwa dola, kama vile Marekani walivyofanya, na wao wanasema na sisi tutajibu katika staili hiyo hiyo. Kuna wakati huwa ninawatazama hawa washirika ambao tunaweza kusema kuwa challenge, yani wanaomchallenge Marekani kwenye uchumi wa dunia. Mara kadhaa tunaweza kumuonyesha kama yani nchi zinazokuwa, yani washindani wa Marekani. Unaweza kumweka China, kwa mbali Urusi. Kuna wakati unajiuliza wako usingizini au wako wapi? Kwa nini isiwe ndio wakati wa fursa njema kabisa na nzuri kabisa za kumsogelea Marekani, kama vile Marekani anavyowapumulia wao mabegani? Kwa sababu unajua Marekani alivyowakalia kooni, wote kawakalia kooni. Leo hii anashare nao mipaka kwa kiwango kikubwa sana. Ukienda Finland inapakana na Urusi zaidi ya kilomita 1300 mpaka wa ardhini. Finland ni NATO. Marekani yupo kajiweka, anampumulia Urusi kwa pembeni. Hali kadhalika alivyokuwa upande wa pili wa Ukraine. Hapo pembeni kuna Poland, lakini kuna Kaliningrad, unaweza kusema kuwa haingii moja kwa moja. Lakini ushawishi wa Marekani uko karibu sana sana na Urusi. Yani kwa pembeni kidogo tu. Same to China. China anapakana na India. India yote kakaa Marekani pale, kakaa India, kakaa Japan, amekaa Korea Kusini. Yuko tu hapo pembeni anampumulia China kwa karibu, yuko Guam, yuko Philippines. Pembeni tu anampumulia. Sasa huu ukubwa wa China, kwa nini isiwe fursa nikakae Cuba, nikakae Mexico, nikakae Canada kama hivi sasa? Unajua wakati wa mgogoro wa Urusi na Ukraine, baada ya nchi za magharibi kuamua kuwa tutaondoka Urusi, tutamsusia Urusi kila kitu, yani tutahakikisha kila kitu hana. Kwa hiyo makampuni mengi yalifunga biashara ndani ya Urusi. Haya makampuni ya Kijerumani, sijui BMW, Audi, sijui Mercedes Benz, sijui KFC, Burger King. Makampuni mengi ya magharibi yalifunga biashara zao ndani ya Urusi. China akaitumia fursa, akareplace nafasi. Yani bidhaa ile ile mbadika brandi tu. Kila kilichokuwa kikizalishwa sehemu hiyo wao wanaendelea kuzalisha. Kwa hiyo China alichukua nafasi nyingi. Yani lile ombwe lililoachwa na ulimwengu wa magharibi ndani ya Urusi, China aliliziba vizuri tu, akakisha ameziba na kaendelea. Sasa hivi pale Canada wako wapi? Manake ilikuwa ndio fursa njema kabisa kusema na sisi tukakae jikoni kwake. Wakati wa mgogoro wa vita baridi miaka ya 60-70 huko, Marekani alibeba vichwa vya nyuklia akavipeleka Italia. Urusi wakati ule Soviet wakabeba vya nyuklia wakavipeleka Cuba. Cuba ni kisiwa ambacho kinaelekea vizuri sana Marekani. Marekani alivyoona vile akaona tuzungumze yaishe. Wakazungumza, Marekani akaondoa vya kwake na Urusi akaondoa vya kwake, wasema yes, msuli kwa msuli. Leo hii kadri unavyoendelea kutazama hizi nchi zinavyobadilika, unaona kuwa bado kuna gepu kubwa sana kati ya ukubwa na ukubwa. Yani kuna gepu kubwa sana kati ya ukubwa na ukubwa. Nani anaweza kureplace nafasi na nafasi? Inawezekana Marekani alivyoamua kuwa baba wa dunia alilazimisha nchi zote ziwe chini. Yani hataki hata anayemkaribia. Wakati Uingereza anapoteza udhibiti wake pale Mashariki ya Kati na kambi zake zikidondokea kwenye mikono ya Marekani, aliyefanya hila kubwa kabisa Uingereza kuondoka pale Mashariki ya Kati alikuwa ni Marekani. Marekani ndio alihakikisha Uingereza anapoteza ushawishi wake wote Mashariki ya Kati baada ya mgogoro wa Suez Canal miaka ya 50 yana Ufaransa pale. Alikuwa anachukua kambi baada ya kambi, ana replace nafasi. Fedha ilikuwa ikitumika wakati ule ya kuuzia mafuta pale Mashariki ya Kati kabla ya dola, ilikuwa ni pesa ya Muingereza. Marekani akareplace, akaweka dola yake. Kila kitu akatoa, akabadili, akaweka. Lakini leo unaona kabisa kuwa ishara zote za Marekani kudondoka na kupotea duniani, lakini hakuna anayeweza kwenda kureplace ile nafasi ya Marekani. Leo unatazama Mashariki ya Kati, yani jinsi alivyofikia, yani kwa engo Marekani aliyofikia. Irani alikuwa anahitaji msaada mdogo sana wa kuhakikisha kuwa Marekani anaondoka. Lakini nani yuko pale anaweza kuthubutu? China kakunja mbawa zake. Urusi bado ana matatizo yake binafsi, kuwa gepu kati ya nchi na nchi mbona limekuwa kubwa sana. Marekani anatisha, hali ya kuwa simba amekonda, au tembo huyu aliyekonda bado pia hawaamini kama tembo huyu amekonda au amezeeka. Unaona kuwa hakuna nchi inaweza kwenda kureplace nafasi yake. Kwa hali iliyopo Mashariki ya Kati, udhibiti wa Marekani wa Mashariki ya Kati ulikuwa ni udhibiti pekee wa, naweza nikasema ni udhibiti wa kijeshi.
ambao Marekani alikuwa anaufanya Mashariki ya Kati, kwa sababu tu ameweza kudhibiti mifumo ya kijeshi. Lakini leo hii tunaona kuwa kazi kubwa aliyoifanya Irani kuhakikisha kuwa hapatokuwa na kambi ya kijeshi ya Marekani eneo la Mashariki ya Kati. Na ukiangalia matokeo, na wao wanathibitisha kuwa kwa kiwango kikubwa kambi zimeathirika, na hata juzi nilikusomea kuwa wanahitaji mabilioni ya dola kuanza kufanya marekebisho, na wengine wenyewe wanathibitisha kuwa huenda kuna kambi nyingine hazitokuja kurekebishwa kabisa. Yaani zimeathiriwa kwa kiwango kikubwa. Sasa nani alikuwa anaweza kujinasibu? Kwa sababu ukimchukua kama China, yeye ni Muirani, inavyojulikana kabisa, yeye ni nchi ambayo anashirikiana sana na Irani. Kama halichokifanya Marekani Mashariki ya Kati kingekuwa kimefanywa na Uchina katika eneo ambalo yeye ana utawala wake, halafu Irani akawa angekuwa na uhusiano na Marekani kwa jinsi China inavyohusiano na Irani, basi Marekani angeisaidia nchi iliyokuwa ikipambana na Uchina pale kuhakikisha wanamuondoa China. Amini maneno yangu nakwambia. Kama hiki alichokifanya Irani angekuwa mshirika wa Marekani, halafu anayeondolewa pale ni China na Marekani ni shabiki wa Irani, wangemsukuma pamoja. Wala asingehitaji ushauri, angeingilia kuhakikisha kuwa tunaongeza tu mguu, tumemmaliza, tunampeleka pembeni, tunachukua kila kitu. Lakini China yuko usingizini, amelala usingizi, hata haelewi kabisa nini ambacho kinachoendelea, hao yale yanayoendelea. Nimesoma taarifa moja inasema kuwa Irani imetoa ruhusa kwa meli kadhaa za mafuta za Iraki kupita katika mlango wa bahari wa Hormuz kufuatia maombi ya mara kwa mara kutoka Baghdadi kupitia njia mbalimbali. Shirika la habari la serikali la Irani IRNA liliripoti Jumamosi. IRNA ilisema kupata ruhusa maalum kwa meli za mafuta za Iraki ilikuwa mojawapo ya maombi makuu ya Baghdadi wakati wa ziara ya spika wa bunge la Irani Mohammed Bagheri Ghalibaf nchini Iraki hivi karibuni. Rais wa Iraq Nizar Ahmed alisema Jumamosi kwamba Irani iliwezesha kupita kwa meli zinazobeba mafuta ya Iraki kupitia mlango wa bahari katika siku za hivi karibuni, na Baghdadi ilijadili usafirishaji wa mafuta kupitia mlango wa bahari huo na maafisa wa Irani. Swala hilo lilibaki kuwa gumu, aliongeza akizungumza katika mkutano wa sera ya mazungumzo huko Baghdadi. Iraki imekuwa miongoni mwa nchi zilizoathiriwa sana na kufungwa kwa ufanisi wa mlango wa bahari na Irani. Msongamano katika mlango wa bahari huo unabaki chini sana ya viwango vya kabla ya vita, na meli zinaendelea kukabiliwa na mashambulizi katika eneo hilo. Iraki ilikuwa inazalisha takriban mapipa milioni 4 ya mafuta kwa siku kabla ya kuzuka kwa vita yake na Irani. Sasa ukichukua hii taarifa, kupitishwa kwa meli kwa idhini ya Irani, Iraki wanaomba kupitisha. Iraki ni mshirika wa karibu wa Marekani. Kwa nini aombe idhini kwa Irani? Maana yake jibu ni moja tu, kuwa mlango umefungwa na Irani, wala si katika yale ambayo anayoyasema Donald Trump. Taarifa nyingine, kufuatia mzozo wa Uturuki na Israeli, nimesoma taarifa moja inasema hivi: maafisa kadhaa wa usalama ndani ya Israeli walionya kwamba mashambulizi ya waziri mkuu wa Israel Netanyahu pamoja na waziri wake wa ulinzi Israel Katz dhidi ya Turki yanaweza kusababisha ongezeko lisilo la ulazima, kulingana na vyombo vya habari vya Israeli vilivyoripoti Ijumaa. Onyo hilo lilikuja huku serikali ya Netanyahu ikizidisha matamshi yake dhidi ya Ankara kabla ya uchaguzi wa Knesset uliopangwa kufanyika Oktoba 27, kulingana na taarifa iliyoandikwa na Channel 12 ya Israeli. Kulingana na Channel 12, maafisa kadhaa wa usalama hawapendi kusukuma mzozo wa Uturuki kuelekea mzozo mpana wa umma. Netanyahu na chama chake cha Likud wamezidi kuwaleta Waturuki, hasa Rais Recep Tayyip Erdogan, katika matamshi yao ya uchaguzi wa kampeni. Hata hivyo, Channel 12 ilisema kwamba jeshi la Israeli lilishinikiza shambulio la mapema Jumanne asubuhi kwenye kituo cha jeshi la anga Abu Dhur katika jimbo la Idlib nchini Syria, ambalo liko umbali wa takriban kilomita 70 tu kutoka kwenye mpaka wa Uturuki. Hata hivyo, baadhi ya maafisa wa usalama walitaka kuweka shambulio hilo mbali na uangalizi na kauli rasmi ili kuepuka kuisukuma mambo kuelekea katika mzozo wa moja kwa moja na Ankara, kulingana na Channel 12. Taarifa ilisema maafisa hao pia hawakukaribisha kauli za umma ambazo Netanyahu na Katz walitoa baada ya shambulio hilo. Mapema Ijumaa, Uturuki ilisema
ilikuwa imeomba notisi nyekundu za Interpol kwamba Netanyahu na mshtakiwa mwingine wa Israeli Netanyahu na washtakiwa wengine wa Israeli kama sehemu ya mashtaka yanayoendelea kuhusu shambulio la Israeli dhidi ya wanaharakati waliokuwa ndani ya Gaza. Yani hawa ni maafisa usalama wanazungumza kauli aliyozungumza Ehud Barak. Mazungumzo yangu ya mchana nilikuambia wanaona uchokozi wote na vuguvugu lililoanzishwa na Netanyahu halikuwa na mantiki wala halikuwa na maana, pamoja na waziri wake, isipokuwa hawa wote wamegeuza Uturuki kuwa dirisha la kampeni ya uchaguzi unaotakiwa kufanyika tarehe 27 kama nilivyokuambia mimi. Sasa hii kauli ya mwisho kwa Uturuki imeomba Interpol ni nini? Hii hapa, ngoja nikusomee. Uturuki imeanzisha msako mpya pale Ankara katika siku za hivi karibuni kuhusu shambulio la bomu la Israeli dhidi ya Netanyahu kuhusu meli za misaada za Gaza. Waziri wa sheria alithibitisha shinikizo la kisheria dhidi ya watu 35 waliohusishwa na kizuizi cha Global Sumud Flotilla. Yani iko hivi, Uturuki imeanzisha mashtaka moja kwa moja ya Netanyahu kufuatia nini? Kilichofanywa na Israeli dhidi ya wanaharakati walioingia kule Gaza kipindi kile, na imewashtaki watu 35 kwenye serikali ya Netanyahu kuwa wana kwenye uhalifu. Nitalieleza kidogo. Waziri wa sheria wa Uturuki Akin Gulek alithibitisha Ijumaa kwamba nchi yake iliomba Interpol kutoa notice nyekundu kwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Kiongozi huyo wa Israeli anakabiliwa na hatua hii ya ombi rasmi la kukamatwa kimataifa kutokana na kesi zinazoendelea kuhusu Israeli kukwamisha Global Sumud Flotilla ambayo ilidai ilikuwa ikisafirisha misaada hadi Gaza, lakini ikazuiliwa. Hili wanataka akamatwe kwa sababu Israeli ilifanya kuzuia wanaharakati na nini. Lakini swali ni moja tu, kuwa kwa nini Uturuki wameleta dai hili wakati huu, hali ya kuwa tunafahamu Sumud Flotilla zilikwenda mara kadhaa na zikazuiliwa na hapakuwa na mashtaka yoyote ambayo yalikuwa yameandaliwa. Kwa hiyo huu ni ugomvi na ni mchezo wa Erdogan na Netanyahu kuipumbaza dunia, kuipeleka kwenye njia wanaoitaka wao. Kama kweli haya mashtaka yanawakabili Israeli na ulimwengu mzima unajua Israeli ilichokifanya kwa wanaharakati, kuwashikilia, kuwanyanyasa, kuwafanyia kila kitu, yalikuwepo, kwa nini Uturuki siku zote haijafungua mashtaka, ila Uturuki inasubiri leo baada ya kuonekana kama kuna mvutano wa wazi kati ya Israeli na Uturuki ndio waje walete hili dai lao? Hili dai ni halali, lakini kwa nini lije wakati huu? Maswali ni mengi, kuwa hakuna ulimwengu wa uwajibikaji ambao unaweza ukatokea. Kwa hiyo hivi sasa kale mgogoro ndio kanaendelea kwa nafasi yake, lakini mgogoro huu umegeuzwa kuwa sehemu ya kampeni kubwa ya uchaguzi, kwa sababu kampeni kubwa ya uchaguzi wa Israeli huwa inagubikwa sana na matukio ya Irani. Kwa miaka yote tulikuwa tunaona mashambulizi ya wanasayansi wa Irani, tulikuwa tunaona, yani Irani ndio ilikuwa sehemu ya kampeni kubwa ya Israeli kwenye uchaguzi ukikaribia kama hivi. Sasa mara hii tunaona kuwa kampeni imegeuzwa tu, si kuwa kwa Irani, kwa sababu swala la Irani linaonekana limefeli sana na kampeni inaweza isitumike sana ndani ya Israeli kwa sababu ulikuwa na fursa mbona hukutimiza. Sasa imegeuzwa, kampeni kubwa imegeuziwa kwa Uturuki na jinsi walivyoweza kuiprint Uturuki ni hivi na hivi na hivi, kupitia pale sasa ndio kampeni kubwa inafanyika. Tutayasikia mengi mpaka kuelekea uchaguzi wa Israeli.